Now, Senate Deputy Speaker Kembi Gitura has defended the government's decision to pay Anglo leasing firms. The Senate Deputy Speaker says the President's decision to authorize the payment of Anglo leasing projects followed advice from legal advisers on the far-reaching consequences the country would face if the government failed to pay up. Gitura was speaking at the General Kago Stadium in Kangema constituency. 1.4 billion shillings ambazo rais wetu alipitisha zilipwe kwa zile companies. Rais hakusema alikuwa akifanya kitu mzuri. Hata yeye mwenyewe alisema alisikia uchungu sana wakati aliadhinisha hiyo pesa ilipwe. Lakini amepatiwa mawaidha na mawakili wa nchi na wengine kwamba kama hatukulipa hizo pesa ingetumekea mikwazo mikubwa sana kama nchi. Kwa hivyo ile kitu nataka kuwauliza ninyi wote. Tuache kuongea mambo ambao hatujui, ambao hatuelewi.